ya sheria ya fedha ya mwaka 2023 imesalia taabani baada ya vikundi saba kutoka mashirika mbalimbali ya kutetea haki za kibinadamu kuwasilisha ombi la kusitisha utekelezaji wa sheria hiyo, wakisema kuwa ni kinyume na katiba ya Kenya. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii. Upinzani wa sheria ya fedha unazidi kukolea, huku msururu wa makundi yanayofika mahakamani ili kupinga utekelezaji wake ukizidi kuongezeka. Tume ya kutetea haki za kibinadamu, mashirika ya katiba Institute, Institute of Social Justice, Transparency International na mashirika mengine manne ndiyo ya hivi punde kuelekea mahakamani wakitaka kusitishwa kwa utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023. Katika ombi lao, makundi hayo saba yamehoji kuwa sheria hiyo ni kinyume na kipengee cha 10 na kipengee cha 201 ya katiba ya Kenya kwa kupendekeza kutozwa kwa ushuru zaidi ambayo itahatarisha maisha ya walio na mapato ya chini. Mnamo tarehe 28 mwezi wa Julai mwaka huu, mahakama ya rufaa ilibatilisha uamuzi wa mahakama kuu iliyositisha utekelezaji wa sheria hiyo baada ya ombi iliyowasilishwa mwezi wa Juni na seneta wa Busia Okia Omtata. Vikundi hivyo saba vimepinga kipengee cha 5 cha sheria ya ushuru, kipengee cha 31 ba cha sheria ya ajira ambayo sasa inapendekeza kuwepo na ushuru wa 1.5% kwa mradi wa nyumba, na vipengee 47 na 84 vya sheria ya fedha ya mwaka 2023. Ombi hili linawasilishwa siku moja tu baada ya muungano wa mawakili nchini LSK kuelekea mahakamani wakitaka kusitishwa kwa sheria hii wakisema si halali. Kwa sasa hatma ya sheria ya fedha iko mikononi mwa majaji watatu wakiongozwa naye Justice David Majanja na majaji Christine Meoli na Lawrence Mugambi, ambao wanatarajiwa kutoa mwongozo kuhusu kesi hii. Elizabeth Atieno, TV47 Nairobi.